Habari, mimi naitwa Jof. Nimepokea swali, kuna mtu anatamani kufahamu kwa nini Wakristo wanaitwa kondoo. Kwenye Biblia, of course kitu kama kinachekesha hivi, lakini kwa nini ni kondoo na sio mnyama mwingine yote? Of course kwenye Biblia kuna wanyama kadhaa wametumika kupresent vitu fulani hivi, lakini kondoo amempresent Yesu Kristo, lakini pia amepresent watu wanaomfuata Yesu. Sasa kwa nini kondoo? Katika jamii ya Kiebrania ya zamani, kondoo walikuwa sehemu muhimu ya uchumi, chakula na ibada. Hivyo kila mtu angeelewa maana ya mfano wa kondoo. Kwa nini imetumika mifano ya kumwandika kondoo kwenye Biblia? Hicho ndio kitu cha msingi. Lakini kondoo kwa nini ametajwa pia hivyo mara nyingi? Ni kwa sababu ya tabia ya kondoo, ni tabia ya unyenyekevu na utegemezi. Kondoo ni wanyenyekevu, wapole, hawana ulinzi wa kujilinda kama wanyama wengine. Wanategemea sana mchungaji kwa ulinzi, chakula, mwelekeo. Mfano kamili ni jinsi binadamu wanavyomtegemea Mungu. Kwa kifupi tunaweza kusema tu hicho ndicho ambacho kinaonekana ni kwa nini kwenye Biblia neno kondoo au mnyama kondoo ametumika. Mnyama kondoo ametumika kwa kupresent mambo mawili. Kumpresent Yesu Kristo, kuna misali mingi Biblia inaelezea kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya kondoo zake, lakini pia mwana kondoo aliyechinjwa. Kwa ikisema mwana kondoo aliyechinjwa, kwa inamaanisha Yesu Kristo alivyobeba dhambi zetu, lakini inaonyesha pia wakati mwingine sisi tukiomfuata yeye kuitwa wana kondoo. Kwa hiyo neno kondoo, mnyama kondoo ametumika hivyo kwenye Biblia. Ina maana nyingi, siwezi kuzungumza zote hapa, lakini kwa haraka au kwa kifupi tu nizungumzie maana hii, kwa nini sisi tuliokoka tunaitwa kondoo wa Bwana. Sisi ndio kondoo na Yesu Kristo ndio kama mchungaji wetu. Lakini pia ikibadilika, ikiwa mwana kondoo aliyechinjwa kuzichukua dhambi zetu, inaonekana ni Yesu Kristo kwa ajili yetu sisi. Kama una chochote ambacho unatamani tujifunze kwa pamoja kuhusiana na Wakristo kuitwa kondoo au neno kondoo, matumizi ya neno kondoo, mnyama kondoo kwenye Biblia, karibu tuendelee kujifunza kwa pamoja.